Lakini nimefarijika sana kwamba Mwenyezi Mungu basi ameuelekeza moyo wangu kwamba uje hapa nisikose hii shughuli. Kwa hiyo nimefarijika sana kuwa nanyi hapa. Na nimefurahi sana kushuhudia kwamba watoto wetu wakianza maisha mapya. Hii ni siku yao, tunawapongeza sana. Tunawapongeza watoto, tunawapongeza wazazi, tunawapongeza walezi kwa kuwalea na kuwakuza katika imani. Jambo kubwa sana na la msingi sana, hasa katika zama hizi za vishawishi na watoto wetu kupotea njia. Katika zama hizi ambazo kila kukicha kuna manabii wapya wa uongo wanaoahidi mambo, na watoto wetu kama hawajajengwa katika msingi wa imani, basi wanaenda kule wanakanyaga maji yaliyomwagwa chini, na wanakanyagana na wanakuwa na matumaini ambayo sio. Kwa ni muhimu sana kwamba hili tukio linawajenga katika imani na wanakuwa thabiti kabisa na wanabaki katika imani sahihi ya Mungu. Kwa hiyo napenda niwapongeze sana wachungaji, walezi, wazazi kwa kuwapa, kwa kuwafikisha katika hatua hii muhimu. Niseme kwamba pia nitoe pongezi lakini na pole kwa baba askofu. Pongezi kwa kwanza kuwa kiongozi wetu katika dayosisi hii, lakini pole kwa mzigo mkubwa alionao wa kuiweka dayosisi yetu katika njia sahihi. Sasa pole na pongezi tunaweza tukaziunganisha neno moja tukasema pongera. Pole na hongera. Sasa mimi nafahamu kwamba siku ile pale wakati tunakusimika pale Lushoto nilikuwa naitazama sura yako. Ni siku kubwa na watu wengi hufurahia kwamba nimeingizwa uaskofu, lakini mimi nilikuwa nakuonea huruma sana. Kwa jinsi ninavyojua mambo yalivyokuwa na haja na kazi kubwa iliyoko mbele yako, kwanza ya kuleta umoja katika dayosisi yetu, kitu kikubwa umoja. Pili, kuiweka dayosisi katika hali sahihi ya kifedha na kimipango. Ile kazi haikuwa kwamba siku ile uliondoka kwa shangwe pale, lakini sijui kama hata ulipata usingizi usiku ule. Sasa tunafarijika taarifa kwamba ule mzigo na ule wasiwasi tuliokuwa nao unaanza kupungua, kwamba deni kubwa ambalo dayosisi ilikuwa nalo kwa jitihada kubwa unazofanya kwa kushirikiana na waumini wa dayosisi nzima linaanza kupungua. Na kwa heshima ya dayosisi yetu na mali tulizopata na vitega uchumi kwa miaka mingi kwa juhudi kubwa za waumini, basi vitabaki ndani ya dayosisi. Hilo linatupa faraja kubwa. Lakini kubwa zaidi ni hali ya utulivu wa na umoja na uthabiti unaoendelea sasa katika dayosisi hii, inafanya tuamini kwamba Mwenyezi Mungu alituongoza vizuri alipouelekeza mkono wako. Kwa sababu sisi tumekuchagua wewe kwa kupiga kura, lakini kabla ya kupiga kura tulimuomba Mungu kwamba hebu tupe busara na hekima utuonyeshe mahala sahihi. Kwa tunafurahi kwamba Mwenyezi Mungu amejibu maombi yetu alipotuelekeza mahala sahihi pa kusema wewe ndio utafaa kutuongoza. Kwa tunafurahi sana kwa tunayoyaona. Lakini pia hata wenzetu huko nyika wanajua kwamba tumepata mtu sahihi, kwa sababu askofu wetu anaheshimika huko duniani huko. Kwa hiyo na sisi tunapata faraja kwamba tuna mtu na tumepata mtu. Kwa hiyo anatuheshimisha sisi watu wa dayosisi. Sasa dayosisi hii ina historia kubwa katika
sio tu maendeleo ya kiimani ya waumini wake, lakini pia maendeleo ya jamii kwenye elimu, kwenye afya na nyanja nyinginezo. Hapa Bumbuli ni kielelezo cha mchango mkubwa wa dayosisi hii katika maendeleo ya nchi yetu. Kuanzia chuo kile pale cha waganga kimejengwa tangu mwaka 1952. Na watu wote wa kwanza rasilimali watu ya kwanza katika sekta ya afya hapa nchini, huwezi kuandika historia hiyo bila kutaja Bumbuli, bila kutaja mchango wa kanisa hili, bila kutaja mchango wa dayosisi hii. Na mimi naamini kwamba Mwenyezi Mungu atatushika mkono, hatutapoteza kama alivyosema Baba Askofu hapa, hatutapoteza kitu hata kimoja cha dayosisi yetu. Kwa nilisema kwamba nitoe pongezi hilo hizo. Na mimi niahidi kwamba taendelea kuwa nanyi pamoja kushirikiana na kusaidiana na kanisa na dayosisi wakati wote. Mimi ni mwenzenu sana, na kweli na ninyi ni wenzangu sana. Na nasema kama mimi kama mbunge, lakini kama familia yetu sisi, hata mzee Mkamba mnamjua. Na yeye kanisa hili limemlea na kumkuza. Hapa alipofika hawezi kuandika historia yake ya maisha yake na mafanikio yake bila kutaja kanisa. Amesomeshwa pale Mbuzi. Mkiona anajua jua hii mistari, basi mjue anaenda huko mjini anawatambia watu kwamba yeye ni mchungaji asiye na kanisa, lakini kafundishwa huko. Huko siku za nyuma wakati anasema mistari hiyo kwenye mikutano ya siasa, mimi nikajua huyo mzee, kwa sababu kwenye mkutano ule hamna mwenye Biblia. Kwa hiyo anaposema nikajua hii mistari ni kweli. Kawa naandika mimi. Afu naenda kutazama, kumbe ni kweli bwana. Kwa hiyo kanisa hiyo ime na sisi familia yetu hatuwezi kujitenga kwa kweli na kanisa. Na tunashukuru sana. Kwa naomba nitoe ahadi yangu mimi binafsi na ahadi ya familia yetu kwamba wakati wowote, saa yoyote, kwa lolote, naomba msisite kuwasiliana ili tusaidiane na kushirikiana. Na huku kwenye sharika mbalimbali za jimbo letu wanajua, mimi nimefanya harambee nyingi sana huko kwenye sharika mbalimbali huko. Na ukiwa mbunge ukienda huko Mponde, hapo Msongolo, wapi, wale wana usharika wanaleta kuku, mikungu ya ndizi, miwa, mayai, basi ujue wote ukiwa mbunge wewe ndio unanunua vyote vile pale. Kwa wanajiandaa na pickup tu wewe pale. Baki wale hawawezi kuuziana wenyewe kwa wenyewe. Kwa unaishia mbunge ndio kuwa mnunuzi wa harambee. Kwa hizo tumefanya sana na wanajua wachungaji na watumishi wa Mungu katika sharika zetu katika jimbo letu hili. Sasa nimalize kwa kusema kwamba wakati nakuja hapa mvua ikaanza kunyesha. Sasa hiyo ni kawaida, shebuge akiingia mahala, zube akiingia mahali, lazima kuonyeshwe. Baki huwezi kuingia kwa wepesi wepesi. Kwa hiyo ile mvua ilikuwa ni ujumbe kwamba anaingia nani? Shebuge. Lakini ilikuwa ni ujumbe kwamba tufanye nini? Tumalize hii kazi. Si ndio? Kwa sababu kama ingekuja na ukubwa tungeadhirika hapa. Ingekuja na ukubwa na upepo. Kwa hiyo ile mvua ilikuwa na jumbe mbili kwamba anakuja zumbe, lakini jamani malizeni basi hii kazi. Sasa hii safari tumeianza kitambo. Na kwa kweli tulikuwa wengi, kwa sababu hata watu wa Bumbuli wanaoishi sehemu mbalimbali wametoa mchango mkubwa. Nakumbuka tulifanya fundraising nyuma kabisa huko na mzee Kikwete kule Serena, tafuta. Na sasa ile fundraising mzee Kikwete alikuwa ananinongoneza, mbona mmealika wastaafu tu hapo? Unajua wastaafu wamechacha hawa lakini. Ayo. Lakini tukapata tulichopata tukaanza. Baka ulikuwa mbaliko marehemu Balozi Kuzilwa, si nani, sasa weka wastaarafu wa serikalini tuwe mnajua pensheni zao. Lakini Mwenyezi Mungu akajalia tumefika hapa leo. Kanisa hili kwa jinsi lilivyo design yake
ni kanisa la heshima. Litatuheshimisha, litabadilisha sura na taswira ya hapa Bumbuli. Ukiondoa halmashauri yetu kule iliyojengwa, labda ili jengo jingine la pili kwa uzuri na kwa ukubwa katika jimbo letu. Kwa hiyo lazima liishe kwa ajili ya ibada, lakini pia lazima liishe kwa ajili ya heshima na hadhi yetu huku sisi Bumbuli, kwa sababu pia litatuheshimisha. Sasa mzee mwenyekiti pale Mayange na mzee Asheri pale walikuwa na niwinda winda juzi ofisiani kwa jimboni. Kwa hapa huyu bwana yuko wapi? Ana ahadi yetu hapa. Na ni kweli. Sasa niseme kwamba hii kazi ya kujenga madhabahu, ya kujenga nyumba ya Bwana si hiari, ni maagizo, ni maelekezo ya mwenyewe Mwenyezi Mungu. Ni sadaka ambayo tutaihifadhi pale tutaikuta, si ndio vitabu vinasema? Sasa hapa tunafanya uwekezaji wa kesho yetu njema. Kama tunavyopeleka watoto shule kufanya uwekezaji ili wafanikiwe waje watusaidie, huu ni uwekezaji wa maisha yetu ya milele yawe bora zaidi. Sasa kama unawekeza kwenye maisha ya muda mfupi hapa duniani ambayo hayana uhakika, kwa nini usiwekeze kwenye maisha hayo ya milele? Kabisa. Yaani ni kitu ambacho ni dhahiri kabisa. Na pia hata baraka za hapa duniani pia sio tu hata huko mbele, hata hapa zinakuja tunapowekeza hapa. Sasa nataka ni mpiku mzee Mkamba na mimi nitoe mstari. Kama mtu anaweza kanisaidia akaangalia hapo kanisomea Hagai 1:4-8. Inasemaje? Neno la Mungu linasema, Je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi. Mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana onaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Pandeni milimani mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Amen. Amen. Sawa jamani. Utapokea mshahara, utaingia, mfuko umetoboka vinapotea. Utaenda utahangaika huko bila kwenda kukata miti na kuijenga madhabahu na nyumba ya Bwana. Hakuna utakachofanya kitakachokuwa na manufaa, hata chakula hutashiba. Si mmesikia hilo? Hiyo sio mimi. Hilo ni neno la Bwana. Uongo? Kwa hiyo hata kama hujali huo uwekezaji wa huko mbele, basi hata uwekezaji wako wa sasa pia unahusika. Kula, kushiba, kuwa na afya, kupata kipato, kunategemea kazi hii. Kwa sasa baba askofu, sio kama nawanyang'anya kazi yenu, maana msije mkasema huyu jamaa sasa anataka kuwa mmetufundisha haya yote. Kwa hiyo kuhimizana kufanya hii kazi ni muhimu, ni maelekezo. Kwa imani yangu ni kwa tutazingatia na kazi hii itaisha. Sasa kwenye huko mimi nilitoa ahadi ya 5 milioni hapa. Ile ahadi inabaki pale pale, sitaibadilisha. Na nitaimaliza ndani ya miezi miwili. Lakini leo natoa 2 milioni rasmi. Bwana emleta hizo pesa. Kwa sababu najua mbele ya baba askofu huwezi kuahidi. Hizi hapa ni 2 milioni kwa ajili ya kazi yetu.
Kwa mzee mwenyekiti Mayange na mzee Asheri. Hapa milioni 2. Ile milioni 5 tutaendelea kutafutana. Eh? Lakini asante sana. Asante sana. Nashukuru sana. Asante sana. Asante sana. Bas, labda utoe wazione usije ukajua ni makaratasi humo. Eh. Hizo. Tena zimetoka benki hizo hazijachambuliwa. Asante sana. Basi, kwa heshima ya baba askofu huwezi kuja hapa. Alafu kasema bana kesho kutwa. Eh? Hii ni ya leo. Ile iliyobaki bado ipo. Eh? Lakini vile vile naomba nitoe wakati niko hapa nilikuwa na chat kwenye simu na natafuta michango kwa watu. Kwa hiyo nishapata hapa mchango wa rafiki yangu Balozi Mbelwa Kairuki, balozi wetu kule Uingereza, yeye ametoa milioni 1. Na nimempa namba hapo ya mchungaji ataiingiza milioni 1. Sasa hivi. Kwa hiyo ni milioni 3 ambayo tumeiwezesha. Kwa hiyo basi kama nilivyosema awali nitaomba ruhusa kwa sababu na safari ndefu ya kwenda Morogoro kwa maandalizi ya kushiriki kwenye msiba lakini maandalizi ya mazishi kesho. Kwa hiyo mtanisamehe sana lakini niliona kwamba ni muhimu tuje pamoja. Yale mambo mengine ya siasa ya jimbo tutaendelea kuwa pamoja. Nafahamu kwamba bado watu wa Bumbuli wana kiu ya maendeleo. Kuna mambo yamefanyika lakini hatujafika kule tunakotaka. Tunataka barabara yetu iwe ya lami. Tumewaleta viongozi hapa kiwemo waziri wa ujenzi anayehusika amekuja mpaka Bumbuli hapa, amefanya mkutano, ametueleza hela zimepangwa, zinangojea watu watangaze, mkandarasi apatikane, barabara ijengwe. Na mimi kama mbunge nimetimiza wajibu wangu wa kusukuma hela zipangwe na tutaendelea kusukuma ili kazi nyingine zifanyike. Tunafahamu kwamba mheshimiwa baba askofu huku kwetu sisi huku tulikuwa hatuna halmashauri. Leo hapa amekuja meneja wa benki, amekuja mkurugenzi, wako watumishi hapa. Na ili jambo limetuheshimisha na sisi sasa ni halmashauri. Hapa miaka 10 iliyopita kabla ya halmashauri, ukitaka hapa kama una nyumba yako ukitaka kuipangisha unapata shilingi 3000 kwa chumba, 5000 kwa chumba. Sasa hivi watu wa Bumbuli hapa walai si haba. Ukiwa na nyumba hapa chumba imepanda. Kwa hiyo mzunguko wa fedha umeongezeka, uchumi umekua. Nafahamu kwamba kazi bado na mimi nataka niwaahidi kwamba tutaendelea kuwa pamoja na kumaliza shida zote zinazotukabili. Tutazunguka na kuzungumza. Nataka niwaambie kwamba mimi kazi hii bado naitaka, kwa hiyo nitaomba tena. Naomba support yenu. Kazi ya ubunge ni kazi ya utumishi kama ilivyo uaskofu. Uaskofu ni utumishi. Na kwenye maandishi wanasema atakaye uaskofu haitaka kazi njema. Ingawa kuna masharti yake pale, usiwe mlevi, usiwe na ndimi 2, usiwe mwasherati, uwe na mke mmoja, usiwe na kopa kopa, si ndio yameorodheshwa hapa? Kwa sasa na mimi nataka utumishi na nitajitahidi kuzingatia yale masharti yote ya utumishi ambao nauomba. Bwana Yesu asifiwe. Basi nawashukuru sana baba askofu na viongozi, nawashukuru sana kwa kunipa hii nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Asanteni sana. Bwana asifiwe sana, ubarikiwe sana. Naomba tumshangilie mbunge wetu. Asante sana. Makofi mengi. Mheshimiwa mbunge wetu, chukua nafasi hii tena kukushukuru mno. Kwanza kwa jinsi unavyojitoa kwa kazi ya Mungu. Hii ni ushuhuda wa pekee sana. Najua ulivyosimama nasi katika kuhakikisha kwamba ingalau tunakuwa na chuo pale Magamba, sasa tunakoteti. Ulivyohangaika na jambo lile hata wakati ule ukishirikiana na wenzako wa bunge wa mkoa wetu wa Tanga pale Dar es Salaam ili kuhakikisha kwamba
tunapata chuo kile. Mfanya kazi kubwa. Na sisi haya yote tunashukuru mno. Lakini hata mchango wako huu wa leo, mchango mkubwa ambao umetupa kwa ajili ya kanisa hili, ni ishara kubwa kwamba kwa kweli uko pamoja nasi. Umechangia kiasi hiki cha shilingi milioni mbili, ongeza milioni moja, milioni tatu. Kwa yule ambayo yameheshimiwa balozi wetu kule Uingereza. Na najua unaendelea kuhamasisha wenzako. Na sisi tunalolifanya ni kukutakia baraka za Mungu katika majukumu yako mengi. Na kweli unafanya kazi kutumikia jimbo hili. Tumeona hata jana pale Bangala ulitamka na kutusaidia mambo mengi, na kipekee hata ile barabara inayoingia pale shuleni ambayo umeisimamia, hili ni jambo kubwa sana. Na sisi kazi yetu ni kukuombea Mungu ajalie kwa kupitia wapiga kura wako hawa, ili Mungu akujalie uendelee kututumikia kwa kadri Mungu anavyopenda, ili tuendelee kuyavuna mengi kutoka kwako na vipawa vyako vingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo najua unasafiri, tunakutakia baraka za Mungu pia unaposafiri. Tutaendelea kukuombea na utupelekee pia salamu za pole kwa baba yetu mzee Mkamba, lakini umpe pole zetu pia kwa ajili ya msiba ule uliowapata wa familia. Mungu wetu azidi kujalia baraka zake. Na kipekee katika utumishi wetu tunaposhirikiana katika ujenzi wa kazi ya Mungu, tunapowatumikia watu na serikali, tujue tunatumikia watu wa Mungu. Kwa hiyo hatuna mengi, bali tunakutakia baraka za Mungu. Na kwa kuwa mgeni wetu atasafiri, mimi niombe usharika usimame tuombe kwa ajili ya safari yake anaposafiri kuendelea na zunguko ule. Na kuomba usogee hapa mbele tuweze kuomba nawe unaposafiri. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya kiongozi wetu ambaye umemchagua kwa namna yako kututumikia katika jimbo la Bumbuli na serikali yetu ya Tanzania katika majukumu mbalimbali ambayo umejalia kumpa. Lakini jinsi anavyojitoa kwa kazi yako ya kanisa, pia michango na ahadi zake mbalimbali kuendeleza shule, makanisa, tumeona huko Msongolo huko Ponde na mahali pengine ambapo amejitoa sana kwa ajili ya kazi yako. Endelea kumbariki na kumtia nguvu. Anapotoa sadaka ile, asione kupungukiwa, bali ajazwe baraka zaidi kutoka kwako. Azione baraka hizo katika maisha yake. Na sasa tunamweka mikononi mwako, kwa kuwa anasafiri, usafiri pamoja naye. Mkingie hatari na ajali njiani, afike salama. Na katika msiba ule, afike salama na kuendelea na jambo lile, na faraja yako ikatawale. Na hata kuwarudisha tena salama majumbani na huku jimboni kwa ajili ya kuendelea na utumishi. Tunamweka mikononi mwako katika utumishi wake. Endelea kuwa pamoja naye na familia yake. Na sisi sote tuzione baraka kupitia watumishi wako hawa. Na jina lako liendelee kutukuzwa, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Barikiwe sana. Asante sana. Asante sana. Baba.